Wagalatia 5:19 mpaka 21 anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mlango wa pepo kuingia ni matendo ya mwili niliyoyataja, ni dhambi, na mlango mkubwa sana ni uasherati na uzinzi, yaani ukikutana na mtu kimwili nje ya utaratibu wa ndoa, kinachotokea mapepo yaliyoko kwake yana uhuru wa kuingia kwake, na mapepo yaliyoko kwake yana uhuru wa kuingia kwake. Kwa hiyo unatengeneza daraja la kipepo, alafu ghafla mtu anaanza kuwa na tabia ambazo hakuwa nazo, anaanza kuwa na vitu ambavyo hakuwa navyo. Wakiuliza hata kwenye familia yao havijawahi kuwepo, lakini uliza watu ambao wamekutana nao. Yaani huo ni mlango ambao naweza nikasema, nasemaje, ni main road, ni barabara kuu. Wewe jiandari, mtu wa Mungu, naona msikuja anatoka kwenye ndoa yake, akirudi ndoa imeharibika kabisa. Kwa nini? Amekutana na maroho. Ni mlango. Maana mwili ndio sehemu ambayo mapepo yanakaa, mambo ya mwili. Ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Yesu alisema 17:37, Luka 17:37, Luka 17:37, anapoulizwa habari ya ufalme, akajibu akawaambia, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo anapokutanika taa. Kwa hiyo kinachoanza, shetani analeta wazo la dhambi, alafu tukubaliana nalo, ukatenda ile dhambi, unajiexpose, unafungua mlango wa pepo kuingia. Alafu pepo likishaingia inakuwa agenda nyingine. Kwa mfano, mtu amekuuzi, amekufanyia jambo baya, amekuzalilisha mno, alafu ukapata shida, ukapata uchungu, ukakataa kusamehe. Alafu ulipokataa kusamehe, ukaalika pepo wa mauti. Agenda inayofuata, bora nife. Sasa bora nife, hilo ni wazo lingine, ni agenda nyingine ambayo imeletwa na pepo wa mauti. Wewe unachotaka uone hapa, mlango ni matunda ya mwili. Mwili ni nini? Ni eneo la maisha yako ambalo umekabidhi kwa Yesu. Eneo lolote katika maisha yako ambalo umekabidhi kwa Yesu ni mwili, na hilo eneo ni mlango wa pepo kuingia. Nitakufundisha anaingiaje, nitakufundisha taratibu, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ila sio topic ya leo, tunaendelea kuweka misingi. Kwa hiyo kabidhi kila kitu kwa Yesu. Chochote ambacho hujakabidhi kwa Yesu, shetani anaweza akaingia. Hujakabidhi mwili wako kwa Yesu, tamaa zitakupelekesha. Mungu atusaidie sana. Mara nyingi asiye na pepo hufanya dhambi kwa siri, bado nafsi yake inamshtumu. Anafanya dhambi kwa siri. Aliye na pepo anafanya bila aibu. Yaani ukiona mtu anafanya dhambi bila aibu, yawezekana ana pepo, kwa sababu anashurutishwa kufanya bila kujali ni hadharani au sio hadharani. Lakini yule ambaye ameanza kufungua mlango, bado pepo hajaingia, anafanya huku akiwa ana aibu, anafanya kwa siri. Lakini akiendelea, pepo anaweza akaingia dakika yoyote, akajikuta anapata ujasiri wa kufanya dhambi bila aibu.
Naelewa mtu wangu? Sasa ukiona mtu anafanya dhambi bila aibu, anza kukemea kwanza. Anza kukemea kwanza, usitafute kushauri, hata kusikilize. Haleluya. Hata usipogundua unaweza ukapata shida ya mchungaji mkabiari, unasema hivi, anasema hivi. Kemea uone, italipuka. Na mtu anamwambia atafanya kila njia usifanye maombi. Yaani ukifika kama unamsaidia, atafanya kila namna usifanye maombi. Ukisema tuombe ataleta agenda nyingine. Sio yeye, ni pepo kwa sababu inaelewa unachotaka kufanya. Na kitu ambacho nashangaa sana, ukikubali kukaa na mapepo hayana shida. Yaani kama umeruhusiwa kukaa nayo hayana shida. Lakini once ukaamua kusimama kinyume, unakuta yanalipuka. Ndiyo maana Yesu anasema katika Luka 9:23, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Pepo ni la kukemea, mwili ni wa kusulubisha. Lazima usulubishe mwili wako ili uwe salama. Sasa wengine wanakemea mwili, wanasulubisha pepo. Wewe atusaidie sana. Hasa kabla hatujaingia kwenye maombi leo, natamani tuangalie kwa nini leo